Freemasons wanahusishwa na shetani, yani Lucifer, yule aliyemwasi Mungu, na inaaminika kafara zao ni kuua wanadamu. Lakini ukweli ni kwamba kwa hiyo zaidi ya miaka 300 mpaka hii leo, hakuna yeyote anayejua kuwa kafara za Freemasons huwa zinafanywaje. Hili nalo ni miongoni mwa siri ambazo ni lazima ujiunge nao ndio ukazijue. Kwa hivyo mtihani nilionao ni kufanya maamuzi magumu ili nikaupate ukweli, na kisha hapo ndio ukweli ufike kwenu. Lakini ninaijua hadithi ya kwa nini watu wanaamini Freemasons huwa watu ili kupata utajiri. This storybook powered by Vodacom.